Your Excellency, ningependa kutaja ya kwamba you have patriotic officers. Members of the National Police Service, their officers who love their country. So na kuhakikishia kila wakati, they are ready to kuchunga mali ya inchi, mali ya wananchi na kulinda wananchi wetu. Kesho nitakuwa naanza mwezi wangu wa tatu, tangu niingie kwa ofisi. You have always kept encouraging us. Na umesema sisi tukae mbali na siasa. Tangu niingie kwa hiyo ofisi, hakuna kitu wa siku umetoa amri shika huyu, futa huyu askari. Umeacha Inspector General afanye kazi yake na maofisa wake. Tunakushukuru sana kwa hayo, Mheshimiwa Rais.